Hello, leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza impossible cycle kama hii hapa. Kwanza tuifute, tuanze kutengeneza from the scratch. Unachotakiwa kukifanya ni kuja hapa, utachagua clips, utashika alt na shift ili udrag kutokea katikati. Then fill line hatuna shida nayo sasa hivi. Utakachotakiwa kukifanya ni kubonyeza control C, control F kuipaste in front, ambayo unaweza hapa kwenye edit utakopi, then utarudi tena kwenye edit utaipaste in front, ambayo shortcut yake ni control F paste in front na kukopi ni control C. Kwa hiyo ndio nilichokifanya. Kwa hiyo hii ya juu sasa nitashika shift na alt ili nifanye iwe ndogo kuelekea katikati hadi hapo, sio mbaya. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaselect zote, alafu nitakuja kwenye shape builder, tutashika alt nitaclick hapa katikati kuondoa. Kwa hiyo nikishamaliza hivyo nitasogeza hapa pembeni kidogo, then hapa nitaipunguza kwanza size kidogo hapo, then nitaisogeza hapo, then nitashika alt nitaidrag. Umeona hapo inanionyesha imesnap kwenye ukuta wa hii ya nyuma. Kama ikuonyesha hizo snap guides, unaweza ukaja hapa kwenye view ukahakikisha smart guides ziko checked. Kwa hiyo utakachokifanya ukishamaliza kuzisogeza, unaona kama hii ilikuwa imepanda juu, hapa ni katikati, hii ilikuwa imepanda juu kuliko nyingine. Kwa hiyo utashusha mpaka ikuonyeshe kwamba ziko sawa. Kwa hiyo hapo ziko sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja tena hapa, nitachagua eclipse, then nitachora oval hivi. Nikimaliza nitaishusha hapa chini, nataka isnap hapa katikati ya hizi mbili hapo, nataka isnap hapo, sawa. Kwa hiyo nitashika alt nitaidrag na huku chini hapo, sawa. Kwa hiyo zoom, then nitahakikisha imesnap vizuri. Nitashika space bar, then nitadrag na hapa juu nitaangalia kama imesnap iko sawa. Kwa hiyo mpaka hapo ni sawa. Kwa hiyo nikishamaliza nitashika alt nitascroll kwenda nyuma, then nitaishika backspace hapa, nitaizoom out. Kwa hiyo mpaka hapo. Kwa hiyo nitaselect zote, yani zote hivi. Nitakuja kwenye shape builder tool, nitaanzia hapa. Kwa hiyo nitadrag hapa top, alafu nitakuja na hapa, nitapita na hapa na hii, nitapita na hii ya ndani. Kwa hiyo hii ni cycle kimoja. Alafu na hii ya nje nitashika alt nitazoom hapa, nitaanzia hapa kwenda hivi, alafu nitazoom out tena, nitakuja hapa juu nita add hivi. Nikishamaliza nitakuja na hapa. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo hii inaanzia hapa inakuja hivi, na hii inaanzia hapa hivi inakuja hivi. Kwa hiyo nita scroll back, then nitakuja hapa nitaitengeneza sasa ikae vizuri kama duara. Kwa hiyo kishamaliza nitaiweka hapa. Kilichobaki ni kuapply gradient. Nitakuja hapa, nitachagua hichi kishape kimoja, nitakuja kwenye gradient, nitaapply gradient yangu ndio hii hapa, nimeshaiandaa. Lakini nataka ianzie hapa, kwa hiyo nitakachofanya nitai reverse ianzie hapa kuelekea hivi, unaona. Kwa hiyo hii hapa nitaifuta kwa kuklik hapa, alafu nitaziarrange. Nataka hizi color unazichagulia hapa kwenye swatches, lakini nataka hii color iwe deep green, yani green iliyokolea. Kwa hiyo nitarudisha hadi hapo. Alafu hii hapa nataka iwe ni green kama hiyo hiyo, kwa hiyo nita double click, then nitarudi hapa, nataka iwe ni green lakini ya hivyo, yani inaonyesha kama ina fade hivi, unaona. Kwa hiyo sina haja ya kuja tena hapa kwenye gradient kutengeneza kama hii. Nitakachokifanya nitaselect hii shape nyingine, nitachagua eyedropper tool, nitai click, nitacopy ile gradient. Nitakachokifanya kilichobaki nitachagua move tool na hii selection tool, then nita click hapa kuswap kwamba nataka na yenyewe ianzie hapa kuja huku. Kwa hiyo kufikia hapo sasa nitakuja hapa nitaselect, nitafanya modification ya
zile gradient zangu kwa kuangalia sehemu ambazo zimezidi nataka iweje, kwa mimi ndo nitachagua mwenyewe, unaona. Kwa hiyo nitaset hiyo hivyo, nitakuja hapa nitachagua, na hii nyingine nitabonyeza G shortcut ya gradient, nitaedit hivyo hivyo, unaona. Kwa nitasogeza hapo, acha nisogeze hapo. Kwa hiyo mpaka hapo inakuwa nimeshamaliza sasa kutengeneza impossible cycle yangu kwa kutumia Illustrator. Usisahau kusubscribe na kulike kwa ajili ya tutorial zingine zinazoendelea kuja. Asante. Kama una swali, weka sehemu ya comment.